Kwanza huyo deputy president ameingiwa na kasumba kwa kichwa yake. And because he's a deputy president, yeye ndiye anapanga panga Rutoto, sijui Marala, sijui Kawaya kule nini, sijui Omar Hassan Mombasa. Atinene ni kusukume Luya Landi na wewe ukambani ndio ufuruke senior politicians kwa hiyo area, ndio 2032 ikifika hawa senior wasinisuie mimi deputy president. Listen to me, whether you like it or not, in 2032 wakati uliona Uhuru akatoka na Ruto akaingia, safari Uhuru Ruto anatoka na Mluya anafanya nini? It has to be clear, nobody at the national level or at the county level is going to play cheap politics on us. Nikali na masomo, inzi na asomo kumela deputy president. Nikali ni uzoefu wa siyasa, inzi niko na experience of politics 4 times more than the deputy president. He must respect our community. We are not a small community. We are a community of 7 million people.